Halo, umebarikiwa sana. Natumaini uko salama popote pale unapoangalia. Hii ni Eagan TV. Mimi naitwa Prophet IPM, Senior Prophet wa huduma ya Embassy of God for All Nations. Leo hapo jijini Dar es Salaam, Mbezi Beach, Mbuyuni. Mungu akubariki na akutende mema. Leo nataka kushare na wewe jambo ambalo litabadilisha maisha yako in the name of Jesus Christ. Kumbuka, kazi yangu mimi kukufikishia kile ambacho Mungu amenipa kuweza kufikishia pale ambapo upo. Na nitoe tu rai kwa wewe ambayo umeangalia kipindi hiki. Angalia pia vipindi vingine ambavyo vipo ndani ya channel yetu. Subscribe basi, utaweza kuwa unapata kila video inayokuja, inayokuwa imetoka, basi unakuwa ni mtu kwanza kuweza kuipata mara moja na kuweza kusikia kile ambacho Mungu anakisema kwako. Mungu akubariki na kutenda mema. Tunakwenda break. Utakaporejea nitakuwa na mengi zaidi ya kujuza. Stoke hapo. Asante. Wow, natumaini ya kwamba umebarikiwa na matangazo haya machache. Mungu akubariki sana. Sasa leo nataka nishare na wewe neno la Mungu kwa sababu moja tu. Yako mambo mengi sana ambayo unapitia. Kuna watu wametengwa, kuna watu wamekanwa, kuna watu wameachwa, kuna watu wameumizwa, kuna watu wamekata tamaa. Inawezekana zimebaki siku mbili, liko wazo kwenye kichwa chako linalosema jiue, jiondoe duniani. Maybe ni kwa sababu ya taarifa ya daktari uliopewa kwamba ugonjwa ulionao huwezi kupona tena. Inawezekana una wazo kichwani kwamba haya maisha, kwa nini mimi nilizaliwa? Kama jinsi Ayubu mtumishi wa Mungu aliye hai jinsi alivyotamka, siwezi kukulaumu kwa nini unatamka hayo, kwa sababu binadamu anapofikwa na jambo gumu anaweza kuongea lolote lile. Inawezekana mahusiano unayo ulionayo, uliyempenda na kumwamini na kumpa moyo wako na kumchagua kuwa ndiye atakayekuwa mwenzi wako mtakaoweza kuishi wote katika hii dunia na ukaweka uaminifu wote kwake, lakini akakudisappoint, akufanyia aibu na vitu vibaya ambavyo vimeumiza moyo wako. Umekata tamaa ukasema siwezi kumwamini mwanaume tena. Nataka nikueleze habari njema siku ya leo in the name of Jesus Christ. Yuko aliyekushikilia. Hujaachwa peke yako. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi sura ya 23. Sababu Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nataka ni kueleze kwa 100% kwa neno hili la Mungu kwamba Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haijawekwa au haijaorodheshwa katika kile ile scripture kwamba ni kupungukiwa na nini. Mungu amesema tu kupitia mtumishi wake, Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Andiko hilo nalifananisha na lile andiko linalosema akusamee dhambi zako zote na akuponya na magonjwa yako yote. Zaburi 103 mstari wa 12. Ukisoma mbele anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo nilivyotenga dhambi mbali nanyi. Dhambi zetu zimetengwa mbali mashariki na magharibi. Praise God. Sasa habari njema ni hii. Anasema anakusamehe dhambi zako zote. Biblia King James anasema all sins. Lakini by the way, sijajua kwa nini Kiswahili hakina wingi wa dhambi. Dhambi ni madhambi tu. Uwezi kusema dhambi na madhambi, sijua hapo. Samehe sio mtaalamu sana Kiswahili. Lakini Biblia King James anasema kuna sin afu kuna sins. Dabo, kuna S mbele, N, alafu kuna S. Sins. Kwa kama kuna dhambi, it's okay. Kama kuna madhambi, it's okay. Lakini kikubwa ni kwamba anakusamehe dhambi zako zote. Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye upendo. Na anakuponya magonjwa yako yote. Dhambi zote, magonjwa yote. Dhambi zote, magonjwa yote. Asa hajamaanisha dhambi zipi? Yeye amesema dhambi zote.
Na hakuna ufunuo kutudanganya hapa kama ni dhambi hizi, hii dhambi kubwa, hii ndogo. Yeye amesema dhambi zote. Na anatuponya magonjwa yote. Eh, makabaya. Dhambi zote, magonjwa yote. Hapo ndipo ninapompenda Kristo. Dhambi zote anasamea mimi IPM. Miaka 2000 iliyopita amenisamea. Nilisengenya, nilifanya maovu, nilizini, nilisema uongo, nilimuasi, nilimpinga, nilisema hakuna Yesu, nilikuwa mpinga Kristo. Yaani zote ananisamea. Asante Yesu. Anakuja anasema ninakuponya magonjwa yako yote. You there? Magonjwa yako yote. Hapa ndipo wanaponishangazaga watu wananipinga. IPM, muongo. Ukimwi hauwezi kupona. IPM, muongo. Kansa haiwezi kupona. IPM, muongo. Mtu hawezi kupata mimba wakati mfuko wa uzazi umeharibika. Huo ndo uongo. Kwani kwambie kitu. Biblia inasema Mariamu alitokewa na malaika Gabriel, akamwambia Miriam utapata mimba. Mimba utapata. Miriam alishangazwa kwa sababu alisalimiwa salamu ambayo hajawahi kusalimiwa. Aliamwambia umebarikiwa. Salamu za wananeema ni umebarikiwa. Sio sisi ndo salamu yetu hiyo. Umebarikiwa. Tunatanguliza baraka, umebarikiwa. Na mimi nakueleza popote ulipo, umebarikiwa. Kwa hiyo Mariamu akasema salamu hii ni ya namna gani? Salamu fulani hivi kama ieleweki. Umebarikiwa kivipi? Mbona maisha yangu magumu afa na mimi umebarikiwa? Ni sawa sawa mtu anakuita boss afu una tamia mfukoni. Lazima utakataa. Miriam akamwambia itawezekanaje? Akamwambia linaloshindikana kwa mwanadamu. Linaloshindikana kwa mwanadamu. Haya mambo sio yako, sio ya daktari, sio ya IPM, ya Mungu. Nayo kuelezea hapa. Linaloshindikana kwa mwanadamu, linawezekana kwa Jehovah Rafa. Jehovah Shama, Jehovah Elisha. Ambia, yes, utapata mimba sasa. Sasa mimi nataka nikueleze kwamba unaposema ugonjwa huu hauponi, wewe unamwamini Mungu wa namna gani anayeshindwa? Kusema kansa haiponi ni kumwambia Mungu muongo. Kwa sababu mimi naamini Mungu anaweza, na amesema wazi hakuna ugonjwa usiopona kwangu. Oho. Sio kwa IPM, kwake yeye. Hakuna ugonjwa usiopona. Wakumbi hakuna ugonjwa usiopona. Kote. Miaka 7 iliyopita kuna mtu alikufa. Mimi ndo nilikuwa nimepokea wokovu. Nilikuwa na moto sana. Kwa hiyo nikaomba niende nikamuombea afufuke. Ilikuwa vita, ndani pigwe. Umeanza wewe. Wanaua imani yangu, lakini nilikuwa naamini lazima. Lakini leo imekuwa ni kawaida hivi vitu kufanyika. Haimaanishi mimi ni bora, mimi namwamini yeye. Yeye ndo anayetenda, yeye ndiye mkuu wa yote, ashindwe na kitu. Wewe muamini tu lolote lilokufa kwako. I prophesy in the name of Jesus Christ. Lifufuke right now in the name of Jesus Christ. Sasa basi, kwa namna hii hakuna gumu. Sasa leo nakusomea andiko moja utakalotembea nalo maisha yako yote. Pindi utakapotokea upweke wa aina yoyote, utembea nalo hilo andiko. Mimi kama nilivyokuambia, nilikuwa Muislamu zamani. Nilikuwa shehe. Watu wengi wananipenda kuniuliza, "Baba, kwa nini unapokuwa kwenye kundi la watu unapenda kurudia hili neno?" Kwaambia neno gani? Kwaambia kwamba ulipokuwa Muislamu Yesu alikutokea. Nawaambia hiki ndio kiini cha wokovu wangu.
siwezi kumwonea haya Kristo, siwezi kuionea haya nchi iletayo wokovu. Utashuhudia hivi mpaka siku naingia kaburi. Hata niwekewe panga kama nilivyowekewa Nairobi, kama nilivyoshambuliwa Nairobi kwa sababu ya Kristo, sitomwacha Kristo, sababu kufa kwangu ni faida kwa sababu ya Kristo. Praise God. Sasa Yesu alitokea mara saba, akanipa jukumu la kuhubiri injili kwa mataifa yote. Ilikuwa ngumu kwangu kuamini na ilikuwa ngumu kwangu kuelewa kwamba Yesu yupo. Mimi ninaamini Allahu Subhanahu wa Ta'ala ya la al-Jalal wal Ikram. Allahumma la ta'ala wa dhanbal illa khafarta wa la hamman illa farijta wa la kurban illa nafasta wa la hajjan min haraji dunya wal akhirah illa qataita. Allahumma anta salamu minka salamu ruju'u salamu barik daru salam. Ninaamini ya Allah na mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Al-Islam kun Islam, al-Islam dinil haq. Naamini hivyo, Uislamu ndio dini ya haki. Hasa leo hii ni muamini Yesu, ilikuwa ngumu kwangu kuamini. Zikawa zinakuja sura, inaitwa sura ya wanafiki. Sura ya wanafiki ikawa inakuja, zikawa zinakuja aya ni matakuluna ma la tafhaluna. Kabura maktan inna Allahi antakulu ma la tafhaluna inna Allahi yuhibu alladhina yuqatiluna fi sabili safa kaannahum biyanun marsus. Inazungumza mambo ambayo siwezi kuyatekeleza. Hivi kweli ni uacha Uislamu, ni muacha Allah Subhanahu wa Ta'ala ya al-Jalal wal Ikram? Kesho yangu itakuwa wapi? Nakumbuka aya zinanikumbusha, bal tuthiruna al-hayata ad-dunya wal akhirah inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa. Kweli Mahmud Muhammad, unataka kuangalia dunia hii unasahau al-akhira. Unasahau kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu dulakum wala tujaratin tunjilukum min adhabin alim tuqminuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Unasahau kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Leo hii unataka kukubali kuwa Mkristo, unakubali kuwa mtumishi wa Kikristo, kusimama madhabahuni. Usifikiri ilikuwa ni nyepesi kwangu, ilikuwa ni ngumu. Nikatengwa na familia, nimetengwa na ukoo until now. Ninavyozungumza hivi na wewe, familia inielewe, hainitaki, imejifuta kwenye ukoo, sipo. Rafiki yangu ni Mkristo, rafiki yangu ni yeyote anayenikubali, rafiki yangu ni Kristo. Usifikiri ilikuwa ni kazi ndogo. Kwa siwezi kuonea haya wokovu, siwezi kuionea haya injili. Yesu amenitoa mbali, siwezi kuja kuongea uongo hapa. Wow, Mungu akubariki sana. Natumaini ya kwamba umebarikiwa sana na kipindi hiki. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube kwa jina la Egan TV. Inaitwa Prophet IPM. Karibu sana kanisani ili uweze kusali pamoja nasi, uweze kujifunza mambo mengi zaidi kuhusu ufalme wa Mungu. Maisha yako yatabaki kama jinsi yalivyo, in Jesus name. Unaweza kutembelea pia ukurasa zetu za social media nyingine, Instagram pamoja na Facebook kwa jina la Prophet IPM. Unaweza kupata na kujifunza mengi zaidi kuhusu ufalme wa Mungu, hasa grace of God, in Jesus name. Mungu akubariki na kutende mema. Asante sana.